Mwaka huu ukawe chemchemu tena kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukawe chemchemu tena kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukawe chemchemu tena kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukawe baraka tena kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukawe baraka tena kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukawe neema tena kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukawe kibali tena kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukavuke tena kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kufanikiwa tena mwaka huu. Pokea nguvu ya kuinuliwa tena mwaka huu kwa jina la Yesu. Ingekuwa niongee chapa makofi mazuri. Hayo makofi umempigia bibi yako, hebu mpigie Mungu wa mbingu makofi mazuri mazuri. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, ninakuomba mwaka huu unirudishie utambulisho wa hatima ya maisha yangu. Watu wa Mungu, kuna vitu Mungu amekuwa akinifunulia mfululizo mwezi wa 5. Ananiambia nitarudisha utambulisho. Nitarudisha utambulisho. Nitarudisha utambulisho. Kabaki na shangaa. Kumbe kuna kitu kinaitwa utambulisho. Ni wakati mpya. It's a new time wa Mungu kurudisha utambulisho ndani. For God to bring back your identity. Inua mikono yako mbele za Bwana. Raise up your hands before Sema, Baba yetu uliye mbinguni, ninakuomba mwaka huu unirudishie utambulisho wangu niliyoupoteza kwa jina la Yesu. Unirudishie utambulisho wangu niliyoupoteza kwa jina la Yesu. Hebu tamka, Mungu arudishe utambulisho wako. Tamka, Mungu arudishe utambulisho wako. Simama juu kila mmoja, asiwepo mtu aliyekaa. Tamka, mwambie Mungu nirudishie utambulisho tena. Tamka kila mmoja, uwe ni mtoto, uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe ni binti. Tamka, mwambie Mungu nivike tena utambulisho. Mwambie Mungu nivike tena utambulisho. Mwambie nivike tena utambulisho niliyopoteza, niliyonyang'anywa. Tamka kila mmoja. Tamka kila mmoja. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho wako. Tamka, Mungu arudishe utambulisho wako katika baraka, katika neema, katika kibali, katika mafanikio, katika biashara, katika kampuni, katika ndoa, katika ndoto zako, katika maisha yako, katika hatima yako. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho wako. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho wako. Tamka, Mungu arudishe utambulisho wako. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho wako. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho wa watoto wako, utambulisho wa ndoa yako, utambulisho wa uzao wako, utambulisho wa ndoto zako, utambulisho wa hatima yako, utambulisho kwenye biashara, utambulisho kwenye kazi, utambulisho kwenye hatima ya maisha yako. Tamka, Mungu atende tena. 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 Utambulisho ulioupoteza. Tamka, mwambie Mungu akurejeshe. Mwambie Yesu akurejeshe. Mwambie Roho Mtakatifu akurejeshe. Zamani ulikubalika kwa watu. Zamani uliitwa mheshimiwa. Zamani uliitwa tajiri, uliitwa mfanyabiashara. Umepoteza utambulisho. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho. Tamka, Mungu akurudishie utambulisho wako. Hicho kilichopotea, mwambie Mungu nirudishie tena. Mwambie Bwana rudisha tena Bwana. Zamani ulipata fedha bila kutumia nguvu. Zamani watu walikukimbilia vizuri. Ulikuwa na utambulisho. Leo umepoteza hiyo point.
Leo umepoteza hicho kibali. Leo umepoteza huo mvuto. Leo umepoteza hiyo kesho yako. Tamka, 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 tamka. Mwambie Bwana, nirudishie utambulisho wangu. Kila mmoja aombe. Viongozi omba, kila mmoja mwache. Kila mmoja omba. Tamka utambulisho wako. Tamka kila mmoja. Mwambie Bwana, utambulisho wangu. Utambulisho wangu. Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Nisikilize watu wa Mungu. Listen to me, people of God. Mimi ni mtu ambaye nikipiga magoti kuomba, Is a person who needs to pray, nafunuliwa vitu vingi sana kwa ajili ya and dunia. God reveals a lot of things to him. Moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa ananisisitiza sana, One thing that God was telling him, anasema nitarejesha utambulisho wa watu wangu. I'll bring back my identification to people. Kuna aina ya kitu kilishapotea, There is something that you lost. kisiporudi huwezi kuyaishi maisha halisi. If it doesn't come back, you will not live your real life. Hatuyaishi maisha halisi We don't live our real kwa sababu lives kuna kitu kimeondolewa. because there is something that was removed. Haufanikiwi kwa sababu ya elimu kubwa ulionayo. You don't succeed because you're educated. Unafanikiwa kwa sababu ya utambulisho ulionao. You succeed because of the identification that you have. Siku moja nikapata nafasi ya kuwa naongea na waziri. One time I was talking with my father. Ananiambia, He was saying, anaambia mtumishi wa Mungu, the servant of God. na waziri mwenyewe ndo huyu. And the Ananiambia minister mtumishi wa Mungu, said, man of ananiambia God, kuna wakati tulichaguliwa kwenda kwenye sini Umoja wa Mataifa, ananiambia kule watu siwajui, lakini wakanipendekeza mimi kuwa mweka hazina wao kimataifa. amen. Yaani kuna mahali unaweza ukakanyaga, There is somewhere that you can go. kila mtu akikutazama When people look at you anasema huyu ndiye huyu. and they will say, this is the right person. Unapoona vitu haviendi sawasawa na zamani, When you see things are not working maana like yake before, utambulisho ulishaondolewa. your identity has been removed. Unaweza ukawa unaishi unaona unaforce vitu, unaforce mume akuelewe, unaforce bosi akuelewe, unaforce watu wakuelewe. Shida sio watu, You may be shida forcing ni people to wewe. understand Je, you. The uko problem is sawa? not them. Are you okay? Uko sahihi? Are you right? Utambulisho wako upo? Is your identity there? Hakuna fedha, There is no money, baraka, blessings, watu wazuri, good people, neema and grace huenda kwa mtu ambaye ana utambulisho. who goes to someone who is not identified. Malaika akitumwa, If an angel is sent, akikuta utambulisho wako haupo, if he doesn't meet your anarudi na identification, majibu yake. he'll go back with his answers. Ndio maana malaika anamuuliza Yakobo, That's why the angel was asking anamwambia wewe Jacob. unaitwa nani kwani? He was asking, Yeye akasema "What's Yakobo. your Maana name?" yake And he said, mbingu "Jacob." zilituma majibu ya Yakobo Because the heavens have zije sent the answers to kumbadilishia. Jacob to come and change. Hakuna kitu kinakuja bila address. There is nothing that comes without an address. Moja ya kitu ambacho mbingu zinakitambua One of the things that na heaven knows kukihitaji kwa mtu and needs in ni someone, utambulisho wa mtu. it's your identification. Mungu akubariki sana. God bless you. Kuna kitu cha thamani There is something that is ambacho valuable watu hawana leo. that people that they don't have today. Kuna kitu cha thamani There is something ambacho valuable hakipo leo. that is not there. Unaweza ukawa na biashara You can have a business na uuzi. and you're not selling. Kwa nini? Why? Utambulisho wa biashara haupo. Your identification is not there in the business. Baba mmoja ananiambia, pastor, nimefunga kampuni zangu 3 zote. One father said that he closed his Wafanyakazi 5 wote businesses. wamekimbia, All the workers have run away. mke amemkimbia, The wife has run away, watoto wamehama nyumbani wote. and the children are not there anymore. Nikamwambia shida ni nini? And he asked, what is the Akanambia, problem? pastor, na mimi sijui. And he said, Pastor, I don't know. Nikamwambia acha nifanye ya kwangu. He said, let me do my own things. Alishangaa mfanyakazi mmoja baada ya mwingine He was surprised that one worker after the other anarudi. came back.
kuna kitu kikiondoka juu yako, there is that thing, if it leaves you, utabaki na sura ile ile. you remain with the same face. Ukijiangalia kwenye kioo utajiona ni yule yule, You look yourself in the mirror lakini and see kuna the same kitu person, hakipo kwenye maisha. but there is something that you're missing in your life. Ndio maana unaona maisha yanakuwa magumu kwa watu. That's why life is very hard to people. Vita ni kubwa kwa watu. And the war is very big. Changamoto ni nyingi kwa watu. Challenges are so many. Leo And today, Mungu arudishe utambulisho wako kwa may jina God la bring Yesu. back your identity. Nasema Mungu arudishe utambulisho wako kwa jina la May Yesu. God bring back your identity. Mungu arudishe utambulisho wako kwa jina la May God Yesu. bring back your identity. Nasema Mungu arudishe utambulisho wako kwa May jina la God Yesu. bring back your identity in Jesus' name.